This is Kitale town. Yeah. Wanangu akiona hivi atacheka. Ataniuliza mama wapi? Acha ngo mpiga mapicha hapo sana. Na ndio nataka wajue hapo. Nani kuonesha hapo juu? Ah, ni huyo nani ile kijana ameniambia nikuje nianike huko. Ana pesa. Huyu mwenye hapa. Ana pesa kama ngiri. Kule hivyo. Na hiyo ni nini? Where do I find it then? I find it. Ndaambia bwanangu huyu ndio manager wa hii hoteli. Atasema eh, ndawaambia alikuwa harakara, anasema eh. Eh, na mimi naogopa hapa mahali. Nikiangalia jini naona tu macho. Haitaki kuona. Hii maji ndio tunatumia. Eh. Basi ni mtu mrefu. Toka bohol. Sasa napiga pambo kutoka juu sasa. Kiteremka. Fiti 500 chini. Eh. Sasa unaweza kutumia maji ya municipality. Eh. Ni toka bohol hii. Heshima fiti 500 chini. Mlichimba chini. Eh. Kuna mashine inapiga inaenda juu. Ndio kwa hapo juu. Huyu mtu ni mrefu. Sasa maji wewe umekosa maji tangu kuja kweli. Mhm. You can just swim here.